Kuna kijana mmoja alikuwa akisoma chuo kikuu, ashakuwa mtu mkubwa, akamaliza, akarudi nyumbani. Lakini babake ana tabia hamuachi kwa kosa lolote. Kitu kidogo amekosea amrekebisha, hapa hujafanya sana. Sasa huyu ameenda amechukua madigiri yake ngambo huko, amerudi asubiri kutafuta kazi aishi pale nyumbani. Akiingia kwa room yake, mara nyingine huyu bwana yuasoma vitabu vake, mara amelala taa, baba anambishia, vipi utalala na taa iko? Zima taa bwana, hii ni israfu. Hii taa yalipiwa bwana, umeme sijui. Ameingia uani choni, labda maji hakufunga vizuri, baba yuajaangalia, vipi waacha maji. Yani anachofanya yule baba, yule kijana asema, kero gani mzee huyu? Mimi mtu mkubwa bado tu, anirekebisha hili, anirekebisha. Atamani apati kazi leo, asema nitoke hapa nyumbani. Ikafika ule baba yuaumwa maskini. Siku moja yule mtoto ameapply kazi, akaletewa majibu kwamba atakana aende akafanya interview sehemu fulani. Akamwaga mamake. Mama akamweleza baba, baba akajiburuta kule kwake mpaka akaja kwa rumu ya mtoto. Akamwambia, mimi najua utapita hiyo interview. Kwa sababu wewe kijana wa Simba, huogopi. Nisha kutoa uoga. Kijana hata kutoka baba na mawaidha. Hai, mpaka leo siku mimi naenda kwenye interview bado uko nami tu. Kero gani hili? Alafu ule baba akatoa mkono mfukoni akamwambia, naomba leo upande taxi usiende kwa miguu huko kwenye hiyo interview. Asema, nilipokwenda wenzangu wametangulia, nimechelewa kwa sababu ya kero la baba, ni pamoja yake mengi. Asema alipoingia kwenye geti ya ile kampuni, kuna sehemu ya maua na kuna hizi bomba za maji ambao huwa zikimwaga maji kwenye yale maua. Lakini yale maji hayakufungwa, yameachiliwa, yamemwagika kila sehemu. Akasema, israfu ya maji ya mwagika. Ashazoea zile tabia za baba za kurekebisha. Akenda akafunga haraka haraka. Mgeni hajui, lakini akaona, akenda akafunga. Alipoingia yuwapanda ngazi, akakuta mataa saa 4 ya mchana, mataa ya waka. Akaanza kuzima. Wenzake wamcheka, huyu vipi huyu? Mshamba kiasi gani huyu? Ya ingia mahali hapajui nini, alafu anza kujiti. Walipofika juu kule kwenye ule mlango, waingia kwenye holi sasa interview, akakuta ule mlango kama zile nati zimelegea, ule mlango atakuanguka. Akautia nguvuni, akaanza kurekebisha, akafunga vizuri. Wenzake sema, ili jamaa mbona leo? Wakaingia kwenye interview, watu wakaingia waulizo, walikuja mbele, aingia mbele. Alipofika kwake, akaambiwa table zile dokumenti zake, akaweka makaratasi yake, akaangaliwa vizuri. Aya, kuna mwingine akamuuliza maswali. Swali lake alimuuliza, wewe wataka uwe nani hapa? Akasema, mi kazi yote ambayo Allah atanijalia, mimi nimesoma kwa gharama wazazi wangu, nataka nikasaidie wazazi wangu. Kuna watatu hakumuuliza swali. Ashazoele kero la babake, sasa yeye akera watu. Akamwambia, wewe ulizi? Yule bwana akamwambia, mimi ushanijibu. Kivipi? Ninakujibu vipi? Ambia, sisi tumefanya vitu hapa vya uharibifu. Tukaacha maji ya mwagika wazi, ya kumwagika bure. Tukaacha mataa ya waka. Huu mlango tukafanya hivi uwe waanguka. Ulipoingia ukaanza kurekebisha bila hatukujui. Sasa mimi nilikuwa na kuangalia hapa kwenye CCTV unavyorekebisha. Sisi tutatafuta meneja ambaye atakuwa ana hamu na hii kampuni, asikia uchungu nayo. Na tusha kupata ni wewe, kuanzia sasa uko kazini. Sasa yule kijana machozi akamtoka. Akaanza kukumbuka, kumbe lile kero la baba ndio limefanya nini? Limenisaidia, kumbe lile kero lilikuwa lina kazi yake. Ya Rabbi, mponyeshe babangu, ili kazi hii kwanza, mishahara yangu ya kwanza miezi 6, atakula babangu sili hata ndururu.
yani napata kazi kirahisi hivi mimi. Basi akaulizwa utaanza lini kazi? Akasema mimi babangu aumwa, nataka nikamshughulikie, lakini wiki ijayo nitakuja kuanza kazi. Aliporudi akitokezea nyumbani akuta watu wengi, akajua hapa kuna mambo sio mazuri. Alipofika akaambiwa babako ameshafariki. Sasa kijana huyu asema, yani nilitamani maisha yangu yote nimpate baba siku moja nimlipe wema wake. Wema nini? Wema ulikuwa kero au sio? Wema wa baba ulikuwa, lakini lile kero ndio limemfanya akumbuka kwamba ni wema. Angemtelekeza akawa mpumbavu, angemkumbuka baba amenidhulumu, hakunielekeza njia nzuri ya maisha. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.